Munini wa Rais William Ruto na arekeretie Ndiûnga yawe antuko shire kaunti ya Meru bari ya muthenya wa umundi ariungite nteresi ya event kire Ndiûnga ino Ruto na areretie rwari ya ruku thiurunga mitandaoni akiuga ati nendaga gucamura Rais Uhuru Kenyatta nyuma ya koti gutecanirie mbumbi cia kithurano kia mwaka wa 2017 Ruto acho kitemeneria rutererwa azimio akiuga matina gintu maumba gutethie nakio a Kenya Moira Kirigia enasio Arambe! Munini wa Rais William Ruto na njure yonde ya muru yango jo Kenya kwanza ni barikitie Ndiûnga ya ntukujira ja kaunti ya Meru na araba mbererie Ndiûnga ya madhaene ja Rukiiri nterese South Menti Hii barabara yenu ya kutoka hapa Kithirone kwenda pale Rukiiri mpaka iungane na Ngugu hiyo ni kazi yetu ya kwanza baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 tuweke pesa Barabara ukiingia tu mara moja tuweke pesa iweze kukamilika ifike kamulita na nashukuru wananchi wa hapa sababu walielewa shinda ikuwa sisi ilikuwa wakati kitendawili amekuja kwa salamu ndio hii barabara ikakwama ati anasema ati akiwa rais atapiga marufuku nguo ya mtumba eh mumesikia ati anasema ati wenye kuvaa nguo ya mtumba ni nguo ya maiti si ni matusi Nyumene Ndiûnga ije ya kurukira musino jo mutindo andene ya North Menti. Mimi naitwa Arias Morega Julius. Na mimi niko kwa chama ya TSP. Na TSP na UDA sisi wote ni watoto wako. Na nyumene gweta kibirisi ya gitimene na kurikiria tuto kisigone kia buri. Na nikire Ndiûnga iji na are atongere mwanya mwanya bari murengo no jojo Kenya kwanza bairingirite ndebe anene na kumeneria murengo jojo ngi jo azimio la umoja tuangalia tuko na nguvu na tuko na nia ya kuhudumia nyinyi mko tayari kutuunga mkono watu wetu boe tayari kurungamana na watu Uhuru Kenyatta hata kama ametusaliti tumemsamea but we are telling him Mr. President you are our leader You will enjoy a good retirement, but we shall not forget the humiliation you have placed us under. We will not forget the kind of mistreatment you have done to us. Sasa kaza, utapeleka kura ya watu ya South Menti kwa kuzimika kwa sababu unataka tuukingwe. Ile mambo mabaya ulifanya kwa Kemsa. Eh? Hapa rubirikwe liko liko mtu anataka mambo ya kuzimika. Rais wangu, hapa shinda ni maji. Yes. Na already nilianza kumwaga pipes. Yes. Serikali yako by December. Yes. Utatuongezea pesa mingi tuletea watu wetu maji hapo. Napenda huyu ndume. Baraka baraka nyu. Utashunga kura yake. Saa 12 asubuhi. Hebu nione na kwa mikono. Sasa nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mwanzo atubadilisha katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mimi nauliza nyinyi, wale wanapangia sisi huko Nairobi mambo ya kitendawili, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wao ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Buliwaambia waende watupangie mtu ya kitendawili. Bamwe batongere ba murengo jojo jwa Kenya kwanza ni barukirite CS Peter Munya na ngavano wa Meru jwa kirito murungi barani ya thingati ba nene ba murengo jwa azimio la umoja Tuna vita na huyu mzee munajua mimi ndio nilitembeza yese na kapigia kampeni kweli ama uongo Sasa sababu ameshindwa kuhudumia sisi na imekuwa mambo yote ni yeye na familia na marafiki wa karibu Ndiyo tunasema mtuunge mkono tuweze kupeleka Meru mbele. Iko jamaa kule Nairobi ako na kifua sana. Anatutisha sana na uongo. Huyo jamaa anaitwa Peter Munya. Aende. Aende. Sasa mimi naona tubatize Munya. Unasikizana? Huyo Munya tutakuwa tunamuita Peter yule wa shiriki mbili. Raito wewe heshima wa Meru. Walikufanya governor. Unaambia wachague mzee wa miaka 80. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Raito aende?
wakapu anasema kinaitwa na ntuku ya narua ni ndi piwiri ya Ruto kuinga Ndiûnga yawe ya ntuku ijira ya kaunti ya Meru na ramondo ya ntuku ya Rujo eregeri kaunti Mutoria Isiolo nke reportera Weru TV kuma tutu wa ndini ya urere rware ragi suona kia bore mbeta mawera kere gya.